Na gharama ya maisha itarudi chini. Kwa hiyo wale ambao wana tabia ya kuwa ndo wasikike malalamishi yao lazima waharibu mali ya watu ambao si yao, na mimi nataka wapate ujumbe huu leo hii kwamba Naivasha sisi hatutakubali maandamano ya kuharibu mali na kuvuruga maisha ya kila leo. Hii yetu ya leo ya Naivasha ni kuonyesha Kenya mzima na dunia mzima kijumla kwamba sisi tunapreva dialogue rather than Fujo. Tuongeleshe viongozi kwa heshima na kwa mwelekeo ambao wataelewa. Ni viongozi ni wetu kwa sababu serikali yenye iko Kenya si ya Southern Sudan. Opposition yenye iko Kenya si ya Afghanistan. Ni ya Kenya. Kwa hivyo sisi wote ni kitu moja. Na tungeomba wale viongozi ambao wanapanga maandamano, maandamano yale yako kwa katiba zia kuchoma mali ya watu, wala kuchoma barabara, wala kuharibu ile expressway ambayo imetengenezwa na pesa wa Kenya. Maandamano hayako hivyo kwa katiba. Yako ni nafaa kuwa peaceful na mko mmeandika petition yenu mupeleke. Si ni kweli? Kwa hivyo leo tukishirikiana na mheshimiwa wetu mbunge wa Naivasha Jane Kihara,
tumesema tutatokea kwa barabara na tuambie watu Naivasha hakutafanya nini? Hakutakuwa na nini? Wakati furugu kama hizi zinatokea, ni yule tu mtu ambaye hakuwa hapa 207 ambaye anaweza jaribu. Anaweza jaribu kuleta furugu ndani ya hii nchi. Hii nchi hatutaki ifike hapo, kwa sababu wale watu sana sana hupata shida ni wale watu, ni watoto na wamama na wazee. Sisi ndio sana sana huwa tunaumia. Lakini hawa wengine hawa wanawakisha moto, hawakui karibu na hawawezi kubali hata watoto wao wakuwe kwa maandamano. Sisi tunataka kusema saa ile wanakuja hiyo maandamano, wanaleta kama ni Raila analeta huyo msichana yake alipeleka Yara, anamleta hapa. Tunamuona Diako line ya mbele. Kalonzo naye alete ile kijana yake. Lakini watu wasidanganywe. Watoto wetu msikubali kutanganywa ama kuwekwa kwa line ya mbele ndio muuawe. Naivasha tuna siku ya leo tumejitolea kufanya maandamano ya siku ya leo, maandamano ya pisi. Ndio wao watu wawe na mwelekeo. Maandamano inafaa inavaliwa kufanywa, maandamano ya pisi. Maandamano bila fujo. Ama niaje watu wanaivasha? Sasa tumekataa fujo, hatutaki fujo, serikali tulichagua. Sasa kama wanataka mambo zingine, wagoje hadi 2027. Ndio sasa serikali tulichagua sisi. Sasa serikali tuna join serikali ifanye kazi yake. Lakini sasa watu wanaivasha sisi tumekataa maandamano ya fujo. Hatutaki maandamano.